Siku ya leo kila moja wetu Bwana anayetazama hata kutoka kule nyumbani tumeunganika kukuabudu pamoja Bwana uwepo wako uwe pamoja nasi bariki watu wako kila mmoja wetu kutoka mwanzo hadi mwisho Adonai kuna watu watapona kuna watu watapokea nguvu hata wakiwa kule nyumbani Bwana wa mabwana tunakuheshimu tunakubariki kwa sababu wewe ni mwema Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Karibu pahali popote uliko. Hili ni kanisa la Pefa Gilgil. Tunawakaribisheni kuandamana pamoja nasi katika dakika hizi kama 20 za kumwabudu Mungu na kusoma neno lake. Katika neno lake kuna uponyaji. Katika sifa zake anakaa pale na analeta uhuru. Hivyo karibu sana, mimi Bishop Kero, pamoja na timu hii ya kumwabudu Bwana, tunakuletea masomo haya, ama tunakuletea ibada hii ya siku ya leo. Karibu sana, uandamane pamoja nasi, ubarikiwe pahali popote uko, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Waraka wa Filipi moja, mstari wa sita. Nami niliaminio ndilo hili. Ya kwamba yeye aliyeanza kazi jema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Wasahili niwe, Wasahili niwe, Wasahili niwe,
Isaia 45 mstari wake wa 9. Maandiko yanasema, ole wake ashindanaye na muumba wake, kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye aufinyangae unafanya nini, au kazi yako hana mikono? Amen. Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe. Tuseme Bwana Yesu, Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo. Baba, ututakase, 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 utufanye jinsi wewe upendavyo. Utusamehe, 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 utufanye jinsi wewe upendavyo. Tunasoma Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi wa sita. Inasema hivi: neno hili ndilo mjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumbani ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, nacho na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, akakifanyisha tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, ee nyumba ya Israeli. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishi na kitu kingine, to be how far I need you.
Lakini sasa, e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe umfinyanzi, umfinyanzi wetu, sisi zote tu kazi ya mikono yako. Sisi zote tu kazi ya mikono yako Bwana. Vizazi, hadi vizazi. Ya kwamba kupitia maombi we connect with our God. Tunaunganika na Mungu wetu. And that's why the word of God is saying. Na ndio maana neno la Bwana linasema. And I am convinced. Na sasa nina hakika. And sure. Na ukweli kabisa. Of this very thing. Ya mambo haya. That he who had begun good work in you. Ya kwamba aliye in me. Aliyeanza kazi njema kwako, kwangu na kwetu. Will continually keep it. Ataendelea kuiweka. Will continually perfect it. Ataendelea kuifanya nzuri. Will continually develop it. Ataendelea kuikuza. Until to completion. Na aipeleke hadi kumalizia. Until the day of the Lord. Paka siku ya Bwana Yesu. Brethren, wapendwa, and our sisters. Na wadada wetu. I want to encourage you. Nataka niwatie moyo. That we are the work of our Lord. Ya kwamba sisi ni kazi ya Bwana. As we have read that we are the work of the Lord. Kama vile tumesoma kwamba sisi ni kazi ya Bwana. We are like a pot in the potter's hand. Sisi ni kama udongo mikononi mwa mwenye kutengeneza. And in the way he wants to mold us. Na vile anataka kututengeneza. We cannot tell him not to do that. Hatuwezi kumwambia asifanye hivyo. In fact, we are clay in the potter's hand. Sisi ni udongo mikononi mwa mwenye kutengeneza. God is our father. Na yeye baba ndiye Mungu wetu. So whatever work God has started in you. Kwa hivyo kazi yoyote ambayo Bwana ameanza ndani yako. Even if it seems like it is not going to be completed. Hata kama inakaa kama haitamalizika. But because it is he who has begun it. Lakini kwa sababu yeye ndiye aliyeanza. He is going to carry it, to develop it, to completion. Ataipeleka, ataielekeza mpaka kamati yake. Whatever work. Kazi yoyote ile. Is it your personal work? Iwe ni kazi yako binafsi. Is it the work of your salvation? Iwe ni kazi ya wokovu wako. Is it the work of your church? Iwe ni kazi ya kanisa lako. Is it the work of your family? Iwe ni kazi ya jamii. He will come to bring it to completion. Ataileta katika mwisho wake. Brethren, hear me. Wapendwa nisikize. We cannot fight for God. Hatuwezi kupigana na Bwana. We cannot fight for him. Hatuwezi kupigania. We cannot defend him. Hatuwezi kusimama kwa niaba yake. But he defends his own work. Lakini yeye husimamia kazi yake. So I want to encourage each one of us. Nataka niwatie moyo kila mmoja wetu. That we go to our potter. That is God, that he may shape us the way he want. Twende kwa muumbaji wetu na ni Mungu atutengeneze vile anapenda. Let none of us
Wacha isiwe mmoja wetu. Come out of this pandemic. Asitoke katika janga hili. Without knowing the will of God and the shaping of God. Bila kujua mapenzi ya Bwana na hali ya Mungu kumtengeneza. This is my prayer. Hili ndilo ombi langu. That even the good work he has started in our nation. Ya kwamba kazi jema aliyoianza katika taifa letu. Work that he has started in our families. Kazi aliyoianza katika jamii. The good work that he has started in any leadership. Na hata kazi aliyoianza katika uongozi wowote. Will come to bring it to completion. Mungu ataileta katika ukamilifu wake. In fact, he's asking this. Na hakika anauliza hivi. Who is going to compete with the maker? Nani atang'ang'ana na mwenye kuumba? No one can compete with the maker. Hakuna mtu atang'ang'ana na mwenye kumuumba. Can the clay say? Udongo unaweza kusema to the maker, kwa yule aliye anautengeneza, I want to be shaped like this. Nataka nitengenezwe hivi. No. Hapana. So we are now in the hands of the Lord. Sisi tuko mikononi mwa Bwana. One time David was faced with a challenge. Siku moja Daudi akawa na changamoto. There's a time when he had counted the number of his people. Una wakati alikuwa amehesabu watu wake. And God was angry. Na Mungu alikuwa amekasirika. And when God talked to him, na Mungu alipomzungumzia, he gave him choices. Akampatia mambo ya kuchagua. Either to fall at the hands of the enemy, aanguke mkononi mwa adui, or to fall by famine, ama aanguke na janga hilo, or au to fall in the hands of the Lord. Aanguke mikononi mwa Bwana. And he said, I would better fall in the hands of the Lord. Na akasema afadhali nianguke mikononi mwa Bwana. Because at his hand, kwa sababu mikononi mwake, there is mercies. Kuna rehema nyingi. And his mercies are new every morning. Na rehema zake ni mpya kila asubuhi. Even brethren, at this time, hata katika wakati kama huu, when we fall in the hands of the Lord, tukianguka mikononi mwa Bwana, because he's our maker. Maana yeye ndiye muumbaji wetu. He is the potter. Yeye ndiye mjenzi wetu. And we are clay in his hands. Na sisi ni udongo mikononi mwake. May God speak to you through this word. Mungu akunene kupitia ujumbe huu. May God speak to you through the scriptures that we have read. Mungu akunene kupitia hata maandiko tuliyoyasoma. And may God speak to you through the songs that we have sung. Na hata Mungu akunene kupitia nyimbo tulizozima. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. I want to pray together with you. Nataka niombe na wewe. Father, in the name of Jesus Christ. Bwana, katika jina la Yesu. We are your children. Sisi ni wana wako. And you are our Father. Na wewe ni baba yetu. We want to fall in your hands. Tunapenda kuanguka mikononi mwako. Because there are so many things that when we fall into, maana kuna mambo mengi tukianguka ndani yake, we are going to lose direction. Tutatupa mwelekeo. We are going to lose eternal life. Tutatupa hata maisha ya uzima wa milele. I'm praying for everyone who is listening and watching us. Ninaombea yeyote anayesikiza na kutuangalia. That we may desire to fall in your hands. Akatamani kuanguka mikononi mwako. Because in your hands there is mercies. Maana mikononi mwako kuna rehema nyingi. And your mercies are new every morning. Na rehema zako ni mpya kila asubuhi. Even when evil has been planned against us. Hata wakati mambo mabaya yamepangwa juu yetu, we desire to fall in your hands. Mungu, tunatamani kuanguka mikononi mwako. Praying for those ones that are discouraged. Naombea wale waliovunjika mioyo, that they may fall in your hands. Wakaanguke mikononi mwako. May they realize your grace and mercy. Wakaelewe neema yako na rehema zako. Because I'm convinced. Maana nina hakika. The good work you have started in each one of us. Kazi njema uliyoanza ndani ya kila mmoja wetu. You are bringing to completion. Unaileta katika ukamilifu. Thank you, dear Lord. Asante Bwana. In your holy name. Tunalinua jina lako. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. We do pray. Tunaomba. Shalom and God bless you. Shalom, Mungu akubariki. And we are looking forward. Na tunatazama. To see what God is going to do. Kuona kile Bwana atafanya. In our lives, in our nation, and in the world. Katika maisha yetu, katika jamii, na hata katika ulimwengu. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. God bless you very much. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.